Inakuwa joto wangu nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea simulizi tofauti. Zikiwemo simulizi za burudani na pia muda mwingine nakuletea stories tofauti ambazo kwa njia moja au nyingine zinaweza zikabadilisha maisha yako au maisha ya msimulizi. Leo I'm joined with Jennifer na amekuja hapa kwa ajili ya kushare story yake. So you reach out and you tell us that you have you know, a story to share, and I'm sure people are waiting. You know, just introduce yourself. My name's Jennifer Wanjiru. Mm-hmm. I'm 23 years old. Yeah. I am a single mom mm-hmm. with one handsome boy called Princeton. Yeah. Tanyu mewona. Yeah, tumuwa. Yeah. So now, like, nilijaribu kuwa reach out, nikawapata, nikawambia, mm-hmm. I want to tell my story. Yeah. Yeah. So, where does your story begin to start? Story yako inaanzia wapi? I can say my story started like venye nilikuja Nairobi, venye nilimaliza shule 2018 mm-hmm. and 2019 I came home mm-hmm. kwa my mom. Yeah. Mm-hmm. So nikasema acha after kumaliza shule nikaenda course, a short course of beauty. Mm-hmm. Nikafanya tu a short one and then I came home to my mom. Tuanze hustling na yeye. Yeah. So after that nikaingia in a relationship. Mm-hmm. Nikaka in a relationship miezi kadhaa and then I got pregnant. So mm-hmm. having that pregnancy ni hapo shida ikaanza. On May last year 2020 yeah. when I discovered that I'm 1 month pregnant, mm-hmm. I noticed niko na lymph fluids mm-hmm. so lymph fluids on my left side mm-hmm. of the neck yeah. so ilianza kamoja kabol tu kamoja so mm-hmm. venye tu mtu anajishika hivi ana feel yeah. so I feel that lymph fluids nikauliza my mom do you know something like this akaniambia pana ukienda clinic uliza daktari mm-hmm. na atakwambia so yeah. I went to the clinic started my clinic for pregnancy mm-hmm. and then the doctor told me that ukizaa zitaisha. Okay. And in the same case mm-hmm. ni like I can say it's true zitaisha ju mostly women who have pregnancy mm-hmm. they usually wanakuanga na hiyo shida yani fluids zinatokea huku kwa armpit mm-hmm. na wakizaa zinaisha mm-hmm. so because of different issue of pregnancy watu upitia mingi zangu mm-hmm. zilikuja ni fluids hapa kamoja tu save mm-hmm. niliambiwa na daktari after pregnancy after giving birth zitaisha so I nili relax mm-hmm. nikaamini madaktari and nikangoja nizae but in that period of pregnancy that 9 months mm-hmm. I kukuanga raisi kwangu because yeah. I'm still young mm-hmm. this is my first pregnancy this is a new journey mm-hmm. to become a mom mm-hmm. and I don't know anything so the time that I got this lymph fluids mm-hmm. imagine before as in take back like before I got those by pregnancy mm-hmm. nilikuanga nina gain like 60 and above kgs mm-hmm. but when nilishika mimba hivi na lymph fluids nikaanza ku notice nikashuka hadi 57 Wow. So this lymph fluids ikaanza kuni drain kabisa. Mm-hmm, mm-hmm. So in that period of pregnancy the whole 9 months si kuongeza kg yoyote. Mm-hmm. Nilikuanga tu hapo nimekaa tu stagnant hapo 57. Yeah. So hadi madaktari walikuwa wanauliza you have pregnant uko na mtoto mm-hmm. lakini huongezi kilo hadi mtoto huongezi kilo. So mm-hmm. that thing ilinipatia stress mm-hmm. na plastiki tu bado inaendelea kuongezeka one by one. So ilikuwa ina fura ama what exactly was ilikuwa ina pia tu inakuja inaongezeka moja tu wili so mm-hmm. hadi zikafika like a half of the neck here in the mm-hmm. throat and the half of hapa nyuma so yeah. zilikuwa zimefura hivi yeah. sahi for now you cannot see it because ni venye nimeanza treatment yeah. so in that period nikakuwa na ile mashida ya kutapika venye mtu wa pregnancy anakuangana kutapika kukata vitu so mm-hmm. for me it was so ilikuwa
kitu yenye sikuwa natarajia. Yeah. So after giving birth, nika kuwa success, nika za vizuri, nika za NCS, cause in that period, singeza kufanya exercise, kukula mm-hmm. vizuri, yeah. na mtoto wangu wako ameteremka chini, alikuwa ngameka. Yeah. So daktari wakani advice nifanye CS. So that's why nikafanya CS. And it was a miracle that because I'm having that problem, imagine niliza mtoto wangu 2.5 kgs. Wow. Na the last ultrasound that nilifanya before ni zae, mm-hmm. niliambiwa mtoto wangu akawa na 2.1 kgs. Mm-hmm. So hiyo kitu ilikuwa inanipatia stress because nilikuwa najua naza mtoto mwenye ako underweight. Mm-hmm. So venye niliza hadi madaktari wakanipimia mtoto kilo, wakaniambia umezaa kijana and ako na 2.5. Hadi nikamwambia pana, ebu pimeni tena. Because the last time I know it was 2.1. So wakapima wakasema you have 2.5. Mm-hmm. At least hiyo kitu ikanipatia nguvu kuendelea. Mm-hmm. So because of that mashida zinikuwa na kidonda, you have given birth. Mm-hmm. Si kukula tena kama mtu mshiaire, venye watu usema mshiaire. Mm-hmm. So I never ate, even my mom was cooking a lot. Wananipatia healthy food. Porridge, but starchy, bado tu niko na ile hizi nymphs bado zinanisumbua, siwezi kula mchele, siwezi kula nini, I'm just down and kilo zangu zinapunguza. Sasa venye nilizani kilo zangu zikapunguka hadi 54 kutoka 57 54. Yeah, 54. Mm-hmm. So ilinipatia a lot of stress. Mm-hmm. Nikasiyo hata singeweza kulea mtoto wangu vizuri kama mwanamke ama kama mama. Mm-hmm. So my mom alikuwa ngapo, I think my mom alikuwa ngapo the whole journey for me. Alikuwa nani take care na anatunza mtoto wangu. Mm-hmm. And also because this thing was still increasing and increasing. Sasa hiyo mwanzo haikuwa inaniuma, lakini venye liliendelea tu kulia mtoto day by day, ilikuwa inaongezeka, inaniuma hadi nashindwa kufanya kazi yangu. Hadi sasa hiyo hata singeweza hadi kusimama jikoni nifanye shughuli moja ama kuosha vyombo. So that thing iliniumiza sana. Alafu so those new fluids zilikuwa zinanifanya hadi uko na mtoto wapo na wewe ni mamake, mnakaa kama mnakula chakula moja. Mm-hmm. So my mom alikuwa nani blend ya chakula kama mtoto. Hii kama venye una blendia mtoto mdogo mwenye ana meno, mwenye anajifunza kukula. Mm-hmm. Nilikuwa nakula hizo chakula. So ikafika pali, I was so tired and then like naona ni kama it's like I'm in another world that this thing is pushing you to do something that huko unataka. Mm-hmm. Na as a pregnant woman after 3 months after giving birth unarudi na normal life, unafanya kazi yako, but for me iliendelea kunifanya worse. Mm-hmm. So kukulizo chakula zikanifanya nichoke, ukuli unanyonyesha, sio mtoto ananyonya. Na sio ukienda clinic unaambiwa mtoto ameongeza kilo. Mtoto anaongeza kilo but wewe mwenyewe uongezi kilo, unapunguza. Yeah. So kitu kenye ilikuwa inanipatia nguvu ni venye mtoto wangu alikuwa anakula, ananyonya tu yenye ninapata, anakunywa tu, ananyonya tu maziwa yote, anashiba, anaongeza kilo. So that was my happiness because my son alikuwa anapata kenye alikuwa anapata kwa mamake. Yeah. So along the way like mwezi wa sita, mm-hmm. tukaenda hospitali zingine. Tukaenda one of the hospital. Nikaenda wakaniambia, you know this nymph fluids, it inaweza kosiwa na TB. Yeah. Because kitambo, watu walikuwa ukiona nymph fluids ama nini, the main thing it was TB. So ni hiyo before nilikuwa nimepima all the tests of TB, kukof, mm-hmm. kufanywa scan ya chest, mm-hmm. but hakuna TB. But they still insisted that I have TB. So for me, I still really respect na nika obey na nika fuatilia mawaidha yao. So they started for me medicine for TB, medication. Wow. For TB. Yeah. Uh-huh. Without proving that I am having TB. No, no, it's like assuming that you have TB, but you, at least the documents inasema you don't have. Yeah. So I started the medication for four months. So the first week, imagine I was 54, nika lose at 49 kgs. So I was just like ninaanguka tu chini kilo zangu. So mm-hmm. venye lili kgs zangu zinaendelea kushuka chini 49, nilikuwa nenda hospitali kila wiki na uchukua dawa
wananipima kilo siongezi na shuka one by one. So it that thing made me to have a lot of depression, a lot of like inakushuka inakushusha chini, you have a lot of stress, unaona. So for those 4 months nikaendelea kukunywa hadi mwezi wa 8. Mwezi wa 8 nikaenda Kenyatta nikasema enough is enough, I need to go for more treatment check-ups, and checkups. So nikaenda Kenyatta nikapata daktari huyu akanituma biopsy and CT scan. So for those people who knows biopsy is like you unatolewa a sample of a sample kwa mwili yako yenye nataka na testiwa. So for me walinifanya a sample ya hii lymph nodes wakakata, wakanitoa hizi nyama hapa, wakaenda kupima. Kwenda kupima for some days nikaenda kupeleka kwa daktari. So tukaenda na my mom na my son kwa daktari. So daktari akatuambia the news I have for you, even for me, nikiambiwa nitatoa machozi. Nikashanga which kind of news that yenye hata mimi hata sisi tukiambiwa tunaweza toa ni gani. So my mom was so tense, so emotional. So my mom akauliza daktari ni ugonjwa gani, akamwambia your daughter has lymphoma cancer. Lymphoma cancer konayo. So my mom started crying because that was so emotional and shocking at the same time. So for me, then hiyo news ilikujia, for me, like, I can tell you, like, ayu kuanga kitu as in ningeshtuka hivi, because hii situation, hiyo story yenye nilipitia before, hiyo mashida zote, hizi vitu zinaniumiza. So for me, I knew the pain. The pain and the answer, the pain that I was going through and the answer. So nikaambiwa na cancer. So for me, hata daktari alishangaa na mimi, I just laugh, nilifanya tu, nili smile tu. And nikajiambia, oh, kumbe I was having cancer and I was fighting it. So it for you it was a relief kwa sababu umejua ni nini imekusumbua. So it was a relief. Alafu hiyo kitu badala zin ikuje kama shock, inilete ile as in shock alafu nishuke chini, as in at least nilijua niko na nini. Alafu nikajiambia si ulipigana na hiyo kitu before na sasa unapigana nayo, you can still going on and push it. So nikajipatia nguvu, nikasema, nikaona mtoto wangu, hata mtoto wangu sasa it's innocent, ajui ni nini kinaendelea. Nikaangalia mtoto wangu nikasema my son is here, ako hapa, yeye ako healthy, ananitarajia mimi kama mamake, ni kwa future yake. So why now have that shock iniangushe chini na mtoto wangu nimwache? So I need to stand up, be strong, and push on. Juu cancer nilikuanga na for 1 year, 3 months without knowing if I'm having cancer. I need to push on more because my son needs me and my family and my mom. So nikasimama tu vizuri, hadi that time I never cried. Nikanyamazisha mama, tukaenda tukaambiwa tuende to book appointment. Tukaenda tukabook. So that time tulikuanga tunatafuta pali ofisi za cancer ziko, tukaenda tukabook. Jioni venye tulirudi, one of my friends of my mom akapiga simu akauliza nini mmeambiwa hospitali Shirwa kwa na nini. Wakasema ameambiwa kwa na cancer. Kwanza that time hatukukua kwa nyumba, tulikuwa ina a single room. So nilikuwa nasikia kila kitu mazi anaongea. So ni venye nilisikia akiambia rafiki yake hivyo, that thing hit me, ilini hit kabisa, because ya daktari haikuni hit, nikaitiwa na ile madhi alisema I have cancer. Mind yangu sasa ika blow up, nikasema ho, kumbe I have cancer. I started crying. I never cried a lot, niliatu kidogo tu like 2 minutes, ile tu kutoa ile uchungu niko nayo. Alafu nikajipatia nguvu, nikasema this thing will not make me cry again, I need to be strong. So kutoka hapo nikaanza kukua strong na kufight on. But still, hii kitu bado inakuumiza. As in, mimi mwenyewe, nikisikia uchungu, siwezi sema at once I'm feeling pain. I will just listen for it, lakini still bado nangangana, nachukua dawa na meza, inapoa. But hile uchungu wenye, nilikuwa napitia, nikasema hapana. So, tena rafiki, tukapigiwa tu simu, tukaambiwa tuende Aga Khan, tuende tufanyiwe test.
more tests to do ni nini. So daktari mmoja akatuambia twende tufanye PET scan. And that PET scan that day ilikuwa inafanywa Aga Khan ama India. So tukaambiwa pesa ya Aga Khan ni pesa ngapi ya PET scan. That time it was high. Ilikuwa 71,000 kulipa PET scan, one PET scan. So that time hatukuwa stable, financial stable. So for us, my mom doesn't have job, me I doesn't have job. We don't, as in, depend on anyone. And also, my dad alikufa this year on May. So that's why tulikuwa tu chini story ya my dad kukufa, mimi kukuwa mgonjwa, this story of my baby, as in, ilileta like, tuko tu chini hata tukua tunaweza ku afford kitu yoyote. And that time venye tulienda kan kuambiwa nataka nani nifanywe PET scan tukaambiwa ni 71 hata kuambiwa ati tu 20k ama 15k ama 10k ilikuwa like tutatoa wapi pesa. Yeah. And I still need to be treated. Mm-hmm. So tukaka like 2 months kutafuta tu hiyo pesa tu 71,000. So at least one of my aunts alini support sana, akasema wacha nikulipia hiyo PET scan. Akanilipia, nikaenda nikafanyiwa. Kufanyiwa sasa daktari hapo alisema that PET scan itaonyeshana the imefika stage gani, ime spread aje na which kind of cancer uko nayo. So venye hiyo results zilitokea, hiyo PET scan ilionyeshana imefura this side of the left, ikakuja kwa kifua, ikakuja hapa kwa spine, alafu ikakuja ikashika huko spinal cord na ikakuja huko side ya. But wewe ukisikia usikii uchungu huko? Okay, for me nilikuwa nasikia hapa uchungu. Mm-hmm. Na hapa chini hapa kwa nyumba ya mtoto. So ilikuwa ngaina nyuma but sikuwa ninajua ni nini. So tukaambiwa ime spread hivyo sana. So alafu tukaambiwa niko stage 3S. So si hata mimi sikuwa natarajia kama inaweza enda hivyo sana because I'm almost at the end of the stage. So nikajikaza tu nikasema it's okay, I'm ready for any treatment, hata kama sahi mkinianzisha I'm okay with it, but still ukiona budget ya the treatment it's high. You know, so uko Aga Khan nini kimo moja ni 81,000 and that time hata kuku nini hatuwezi. So ilitufanya zina at least tuondoke tu hapo tuende tutafute hospitali ingine at least pali tunaweza lipa na NHF itulipia vizuri, and then I start the process. So we went to another hospital that called Tescas. So Tescas ikakuza tukalipa NHF. NHF ikatulipia like 75% na sisi tukalipa like 25% of it, na ilikuwa like a good range. So tuka afford hiyo pesa tukaenda. Wakanianza kimo ya kwanza sikukuwa na damu. Nikaitisha 2 points of blood yangu ni O positive. Wale marafiki wenye walinisaidia kutoa hiyo blood, thanks a lot because walinisaidia kutoa 2 points. Yeah. Nikaekewa. So after that daktari akasema natakana nianze kimo as soon as possible because hii nini lymphoma yangu nimekaa nayo sana. So nikaanza kimo huko ya kwanza na ya pili. Ya pili ikaniletea shida kifua kufungana. Nikakuwa na ile shida ukimaliza tu kimo the same night unashindwa kukula, unatapika, una lose taste on your mouth. So the side effects of chemo. Yeah, hata una lose memory. As in saa zingine hata mtu anaweza kuambia kitu alafu sawa, hadi mazee anaweza niambia kitu I forgot. Na si ati kupenda kwangu. Saa zingine unaweza kadi usiku mzima kulala, unashindwa kulala. So that side effect imeni affect sana. So juzi venye nilienda chemo on Monday, tena nimekuwa tuna hiyo shida on Tuesday, Wednesday na leo. But leo tena nimejaribu nikaamuka. Because at least I need to be strong na kuamka na nisikae kwa bed ni kwa mgonjwa sono sana. So that's why nimeshinda tu hivyo. That is the way What would you say is, you know, one thing ambayo inakupea nguvu during this time? Kenye inanipea nguvu ni kuona as in my mom is there for me. And is helping me a lot.
as in at least ame sacrifice everything for as in ame sacrifice kila kitu yake hadi ana kazi sahi as in kukaa na mimi kunifanyia kila kitu and also my son. Unajua kitu moja ni my son mwenye nilipata yenye naweza ita yangu. So my son is there for me and niyo au watu wawili wananifanya ni push on in life. Yeah. Mm-hmm. Amazing. And you told me you have an Mchanga account. Yeah. Tell me about it. Mchanga account, it was like one of my friends aliniintroduce kwa Mchanga. Mm-hmm. Akaniambia, you know, Mchanga ni foundation ya donation ingine hapo inasaidia watu wenye wako sick, mostly sick people. Yeah. So akaniambia, you can try it and do some Mchanga so that wenye wanaweza kukusupport, wakusupport. Mm-hmm. Yeah. Yeah. So actually mtazamaji tutashare link yenyewe ya Mchanga. We are also going to put the pay bill on the screen because she is going through her treatment ya lymphoma cancer. Kwa mtu yote ambaye anaweza kachanga chochote ambacho amebarikiwa nacho, you know, just to support her medication. And you, as you can see, Jennifer Wanjiru is a really strong woman na anajikaza sana despite everything that she's going through. Was mzazi wake hana kazi, she lost her dad, na kini she's keeping you know, she's always pushing. Na mimi nakutakia kila laheri kwenye safari yako. Asante. Na nakuombea Mwenyezi Mungu muujizo utotokea, utapona. Asante. Ya maneno yako ya mwisho pengine kwa mtazamaji, when you wananitazama, I can say that despite in everything, Mungu ako na wewe. So as in, at least everyone has challenge. For me, it's my different story. You can have a challenge na uju kenye utafanya. The first thing, you need to have strength on your heart inside. So kama una nguvu kutoka ndani, hauwezi kufanikiwa ama hauwezi kusukuma maisha. So hata kama challenge gani uko nacho, utakana kwenda nguvu. For me, the first thing I've learned for myself is to be strong inside. Because mwili unaweza niona niko tu mdhaifu, lakini ndani I can fight it. Yeah. So at least the person who is watching, kuna mwenye anaweza kuwa na shida zake na anakosa kujua kenye atafanya. So be strong. I take heart and put everything to God. And those people still watching me, I ninaza plead ama request you just help me, because this life, it's like it's so hard for me. I cannot do any work. Siwezi fanya kazi nitoke nje kufanya kazi kama wenzangu. Mshu wangu ndo huyu ananitarajia. And for this Christmas, that as nilikuwanga nimepanga Christmas, at least I can buy something for my baby, but I can't afford it. Yeah. And you know, for us, me and my mom tumesema tutaka tu nyumbani sherehe iendelee. Mm-hmm. And ikaituka masiku ya kawaida, but we thank God for the life. Yeah. Yeah. And mbona kuna there's some stuff mama make up? So this one, this one I can say it Ensure. Mm-hmm. Ensure ni supplement yenye nakunywanga ya unga. Unaweka kwa uji, kwa maji, ama kwa maziwa. For me, mostly unaweka kwa porridge, because inakuanga na flavor kadhaa, strawberry, nini, chocolate, vanilla. And vanilla. Mm-hmm. So hii kitu, I can say it helps a lot, because hata also, this is one of my friends alini introduce kwa nayo, akaniambia try this because inasaidianga wenye nakosanga appetite kwa mwili. Oh, and so anyone also can take it. Yeah. Oh. Wenye kwangi na appetite. Okay. And you can it will boost your immune na kila kitu. So imenisaidia sana. Uh-huh. kwa hii safari yenye nimekuwa na, cause nimeshindwa hata kukula saa zingine na ninaweza tu kunywa na nilale. Oh. Yeah, so hii kama mkebe moja ni like 1800. Wow. Yeah. Mkebe moja, and I usually take 2 containers per week. Wow. Kama saa hii imeisha, so tunangoja tu siku nyingine Mungu akipatia na pesa. Yeah. We'll buy it. Yeah. And this one it's none. One of the nun, but it's a different company. Mtu wangu anatumia, cause sasa hii simnyonyeshi, nilimwachisha. Yeah. Kumnyonyesha. Yeah. 7 months. So ana dependingi kwa hii, so haizi lala bila kukunywa maziwa. Na tukikosa kununua hii, tukikosa pesa ya kununua hii,
tunaweza mtengenezea tu maziwa kawaida na tunaongeza maji ipushe on life, ama tunamtengenezea tu maji ya chocolate na nakunywa cause life. Tunapelekana tu venyeko, but we usually pray for everything. Yeah. I really wish you well and I'm really impressed and amazed by you know, your strength despite everything. Lakini mimi najua kwamba Mungu atafungua njia. Kuna mtu ambaye anatazama, you know, you've had the story and you can be able to share ama to support her in any way. Naika link ya Mchanga hapo. She also has an amazing YouTube channel. You take a link up or support her in any way that you can. Thank you so much for being able to share your story. Thank you. And I really wish you well kwenye safari yako and utapona. Okay, asante. Asante sana. Mimi naitwa Presenter Ali. You are Entertainment PA. The A is always for amazing. Thank you so much kwa kuitazama hii video. Paka hapa mwishoni, behind the camera ni mwanangu nguvu, anaitwa Eric Mukabwa. Na siku zote, ukitaka kufanikiwa, uspende kusifiwa.